jina langu ni Geoffrey Kimondo. Na kuhusu hii finance bill inapelekwa mbunge, ningewahisi ama niombe wa mbunge wetu waitupilie mbali, sababu hii wa Kenya wako na shida mingi sana. Sasa kuenda kuwaongezea tax itakuwa ngumu sana kwa maisha ya mwananchi wa kawaida. So ningeomba mbunge wetu ikifika kwa mbunge watupilie hiyo mjadala kwanza, tufikirie vile tutainua uchumi, then hiyo mambo mengine ikuje baadaye. Naitwa Anton Mwangi, mimi ni mkazi wa Kiharu, ward ya Mbogoi. Na mimi natangazia hii maneno ya finance bill yenye inaongeza kodi kwa 3% kwa housing fund, hii ingine 8% kwa mafuta. Na hii maneno ya kuongeza kodi kila saa, kila wakati, imelemaza wananchi. Lakini nataka kusema hivi, kama hii maneno ya kodi ya nyumba, wacha mtu akae kwa. Kama serikali iko na pesa ya kujenga nyumba, wacha ijenge. Kama haina, wacha iache kukopa pesa kwa wafanyikazi. Sababu hiyo ni kukopa. Imekopa pesa, imekopa mpaka sasa imeenda kukopa mfanyikazi. Ya pili, kama mimi ninatosheka na nyumba yangu na nyanyasi, mimi natosheka hivyo. Kama mimi niko na mortgage na nalipa loan, kwa nini tena nianze kukatwa pesa nyingine ni kama loan? Na hiyo pesa